Karibu sana kwenye Football Fans Clan. Hii ndio place pekee hapa Kenya unaweza pata reactions na views za mafans wa ball. Kama wewe ni mgeni tafadhali subscribe. Na asante sana kwa kutazama. Matokeo ni matokeo. Nipe maoni yako. Mimi kwa matokeo ya 3-1 naweza sema ni mbaya sana kwa Manchester. Lakini kila fan, ule fan mwenye anajua mpira vizuri anaelewa kwamba timu yoyote iwe na coach mgeni lazima wale maplayer watajituma ndipo waweze kuonesha ule coach anahitaji kuwa first 11 yako. Na hivi hivyo ndio Aston Villa wameweza kucheza. Juu unaona Unai Emery ndio coach wa game yake ya kwanza, coach wa Aston Villa game yake ya kwanza ampatana na Manchester. Umeona venye maplayer wamejituma, wametufunga mabao mawili kwa dakika ya 6 dakika ya 10. Wametufunga zile bao za haraka haraka zenye wametufunga yani kabla hatuja organize wakatufunga ya pili. Wenye wametufunga hivyo tukapoteza focus kidogo, tukakuja tukafunga ya moja, tukakomboa moja dakika ya first half mwisho mwisho tukafunga. Lakini mimi nasema leo game ya Manchester imecheza. Ah, hatujacheza game mzuri kabisa. Tumecheza game mbaya. Tumecheza kama game zile zetu mbili za kwanza zenye tulicheza Brighton na Brentford ndio tumeweza kucheza leo. Unaleta aje performance ya captain wenyu Cristiano Ronaldo leo? Ah, leo performance yake imekuwa chini. Hata ile lakini pia amekuwa vizuri juu umeona madefender wa Aston Villa walikuwa wanatoa mipira anaruka lakini wanaruka zaidi kumliko wanazitoa kwa vichwa yake. Juu alikuwa anajua akipata itakuwa ndani ya net lakini performance yake imekuwa chini. It is not the way that we expected to be. Kwenye midfield yenu kwa mara ya kwanza tumeona Casemiro ameanza na Don Van de Beek. Unafikiria ni one of the reason mmeshindwa ku maintain nini ku manage game? Mimi naweza sema Dominic Van de Beek ni player mzuri lakini unajua amekaa nje kwa miezi mingi last season. Lazima hata sikumbuki game yake ya mwisho ilikuwa gani. Akakuja akaenda injury. Sasa unajua ana ile match fitness. Lakini najua huyo ni player mzuri. Juu game ikimkubali anaweza kuwa akicheza mchezo mzuri. Mimi siwezi sema juzi bao zote tumefungwa. Hapo hakuna blanda ya mtu. Bao ya tatu pekee ndio naweza sema ni blanda ya Lindelof. Amezindikisha Harry Watkins kwa box akimwangalia kutoka katikati ya uwanja. Naweza sema hiyo ndio mistake. Moja tu wenye huyo defender yetu ameweza kufanya Victor Lindelof. Hizo mabao zingine kama free kick. Unajua ile dead ball, De Gea naye amejaribu kuruka. Lakini unajua imechapwa katikati. Naye De Gea bao ya katikati nazo mingi yamefungwa kama hizo tu. Ila bao ya kwanza nayo wametupata off guard wakatufunga. Sasa mimi sasa mati ni blanda ya player fulani. At 11 minutes 2-0 down. Unafikiria kuna kitu coach Ten Hag angefanya kurudisha Manchester kwa game? Hakuna kitu yote angeweza kufanya juu. Unaona vile tumefungwa hivyo 2-0 dakika ya 11. Maplayer wameweza kujikompose wakatuliza game. Tukaanza kuattack. Ika result kwa hiyo bao moja. Lakini pale mali naweza sema mali Ten Hag amekosea ni second half. Second half ingebidi juu naweza sema ile game ya Dominic Van de Beek imekuwa chini kidogo, angeleta McTominay wala ama Fred ndipo tuweze hiyo midfield. Casemiro, unajua leo Casemiro ile midfield amekosa mtu wa kusonga mbele, sasa imebidi abaki nyuma acheze na madefender. Na unajua maplayer wa Aston Villa walikuwa na mkaba wa tatu ndio asiweze kupata ile mpira juu anajua akipata anaweza waletea shida. Mimi nasema Ten Hag amekosa kukosa kuleta midfield ndani. Hata venye ameweza kuleta Marshall namleta lakini ile midfield imechoka. Angefaa alete midfield mmoja kati ya McTominay na Fred, mmoja aingie ndiposa Marsho tuweze kuona game yake. Mchezaji Losandro Martinez ameonekana kumpiga mwenzake kumbo mara mbili. Unafikiri referee angesema kitu kuhusu hiyo tukio? Unajua Martinez ya kwanza hajampiga kumbo, ya kwanza amemshield akamtoa nje ya uwanja, alafu wakati ametoka nje ya uwanja ndiye akampiga kumbo. Mimi hapo si support kusema Martinez amefanya vizuri. Juu unajua venye amempiga kumbo, amempiga kwa tumbo, anaweza mcause breathing problem kwa ule player Bailey. Na hata unaweza pata kuna shida kubwa, lakini Bailey hata wakati aligongwa hiyo kumbo alistruggle kubreathe akiwa hapo chini. Ref akaenda akamwangalia akaona akasaa, ndipo madaktari wakuja kumwangalia. Lakini mimi siwezi sema ref, unajua alimgonga tena ile chini ya maji. Tunayosema ni chini ya maji ile yenye ref haezi iona. Yenye hata VAR ingejaribu kuangalia awange iona. Ile chini ya maji. Ajua anacheza like the butcher. Na unajua tena refa angesema venye alimtolea hivi, unajua tena naye Bailey ni mfupi na Martinez mfupi, anasema hawa anatoshana nguvu. Sasa hapo hakuna cha kusema kitu chochote, lakini Martinez hapo hajacheza vizuri kwa kumpiga kumbo, ni makosa.
lakini bado pia refa amecheza vizuri. Juu refa hajaongea chochote. Amesema wacha akanyagie hiyo, akanyagie hiyo story asitoe kadi. Chipukizi. Alejandro Garnacho. Umeonaje mchezo wake leo? Alejandro Garnacho amekuwa na mchezo mzuri lakini mimi kaeneza sema ni juni mtoto mdogo. Akona lack of experience. Juu kama kuna mahali amechenga mtu na akarudi kwa ule mtu tu. Sijui anataka kuonesha, anataka kumrudia kuchenga. Na sasa ndio tunatoka bao. Ndio nasikanga nasema experience matters in the team. Unaona kama Garnacho anarudi kuchenga ule mtu, anataka kurudi kuchenga ule mtu alikuwa ashamchenga ya kwanza. Si umalizie hiyo story, ushamchenga tushaona. Kuna nataka kumrudia ndio tunataka bao. Mimi nasema tu ni ako vizuri lakini kenye yako nayo ni lack of experience only. Lakini akipata experience venye yako na Ronaldo Manchester. Akienda huko kwao akona Lionel Messi. Ah, mchezo wake itakuwa mzuri.